Azimio la umoja siku ya leo, mtazamaji, wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga wameweza kufanikisha kufanya mkutano mkubwa sana hapa Kasarani Stadium hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, kama vile unaona hizi picha ni picha ambazo zinakukujia moja kwa moja kutoka Kasarani kupitia ukurasa wa kijamii wake Raila Amolo Odinga. Lakini pia kwa upande mwingine, naibu rais William Samoei Ruto ambaye pia ni kiongozi wa Kenya Kwanza ameweza kufanikisha kufanya mkutano pia katika ukumbi wa Nyayo Stadium hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, kama vile unaona kwa hizi picha ni picha ambazo zinakukujia moja kwa moja kutoka Nyayo Stadium hapa jijini Nairobi kupitia ukurasa rasmi wa kijamii wake naibu rais William Samoei Ruto. Mtazamaji, kama vile unaona watu wameweza kujitokeza kwa wingi katika mkutano wa naibu rais William Samoei Ruto, lakini pia katika mkutano wa Raila Odinga watu wameweza kujitokeza kwa wingi. Unafahamu kwamba huu ndio ulikuwa mkutano ya mwisho ya kisiasa hapa nchini Kenya. Siku ya kesho na kesho kutwa kutakuwa kumetulia, ndio tungojee uchaguzi mkuu ambao utakuwa unafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 ambapo utakuwa ni Tuesday, ambapo Wakenya wata kufuata nafasi ya kuchagua kiongozi ambaye atawakuwa ama atawaongoza kwa miaka 5 hapa nchini Kenya. Endelea kusubscribe hapa Jetan Media kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika tutakuwa wa kwanza kabisa kukujulisha. Mimi na